Ah, wadau, leo tena niko hapa ndugu zangu, kama mnavyoona mjengo mkali wapo. Mjengo wapo, jumba la vyumba vinne wapo. Jumba la vyumba vinne, vyumba viwili master, vyumba viwili vya kawaida. Kuna dining room, kuna sitting room, kuna store, kuna jiko kubwa, kuna chocha public. Na kuonesha mandhari ya nje kwanza, dalali wako hakwea, hakwea, afikisha baadaye tutaelekea ndani. Mjengo wapa huwa na pesa za kitanzania tu ni milioni 65. Pesa za kitanzania ni milioni 65. Mandhari ya majirani kama inavyoonekana, mjengo wapo, mjengo uko safi, mjengo uko poa. Support yenu kwa mnavyonifuatilia ndio maana nile na mimi nakuwa simu vivu, namshukuru Mwenyezi Mungu, yani nakuwa napambana kila kukicha kukualeteeni vitu vikali, vitu vipya, vitu vyenye muonekano, nyumba za kisasa. Darari hakwea, hakwea ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, ndipo ninapopatikana. Mjengo wapo, mjengo mkali, mitaa kama inavyoonekana, majirani wote safi. Nyumba hapa imenyoka kabisa, ni nyumba ina tatizo la na yote. Nyumba ipo poa kabisa, na kupeleka ndani moja kwa moja ukapate kuona mandhari ya ndani. Yes, mazingira yetu ndani kwanza kwa hivyo naanza kuzunguka ndani ya fence. Nazunguka ndani mwa fence afikisha baadaye nitaingia ndani kwenda kukuonesha mazingira ya vyumba. Bana, ipo hivi, natembea ndani ya fence humu, nyumba yetu ya vyumba vinne. Nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi kwa Mapemba. Nyumba ya vyumba vinne. Chocha public, jiko store, dining room, sitting room. Dalali hakwea, hakwea, naongea hapa YouTube, dalali hakwea, hakwea YouTube, dalali hakwea. Online marketing, Instagram, dalali Nyakabindi Kigamboni, Instagram, dalali hakwea, hakwea. Na kupeleka ndani moja kwa moja ukapati kuona mazingira jinsi yalivyo. Hapa ni sitting room kwetu hapa, kama panavyoonekana. Sitting room kubwa sana kama inavyoonekana. Sitting room kubwa ya kibabe. Sitting room imenyoka hapa. Kiachana na sitting room, kuna dining room hapa. Dainingi hapa. Dining room kama inavyoonekana. Mazingira ya kusafi ya kupoa kabisa. Ipo hivi. Ipo hivi kabisa, mazingira mazuri. Hapa nakuja jikoni, jikoni kama panavyoonekana hapo wadau zangu. Jiko kubwa kabisa, jiko liko poa. Hapa kama inaonekana, hichi ni chumba. Hichi ni chumba cha kwanza. Hichi hapa ni chumba cha pili kama kinavyoonekana. Master yetu hapa. Nakuja hichi hapa chumba cha tatu. Mambo ya malighafi za ujenzi, ujenzi zao hapo hizo. Chumba cha nne hichi hapa, hichi kama kinavyoonekana. Kipita kwenye kodo nakuja nakutana na choo cha public, public kubwa tu kama inavyoonekana. Mazingira yako poa kabisa. Kodo hapo natoka nayo hivyo nakuja nayo. Bana, mimi nasema nashukuru sana kwa kunifuatilia, kwa kunisupport wateja zangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, nawapenda. Dalali hakwea, hakwea, naongea hapa. Nyumba ina muonekano wote wa ndani. Tafuteni maswali mengine ya kuuliza. Maana wateja zangu wa YouTube mnachamba, wateja zangu wa Instagram mnachamba hatari. Nitafanyaje, ndo changamoto tena hizo za kikazi yani. Naomba niwatakie mchana mwema. Bye.